Sisi Silo Manze, ndani ya mtaa ya Naro. Tunasemaje? Kesho ni Club Talent Springs featuring Cameron Masai, Tikise Bananas, Sami. Tunawakilisha Naro mtaani kesho, ambayo tutakuwa na waimbaji wakubwa wakuu zaidi kutoka sehemu za Laikipia, kutoka sehemu za Samburu. Karibuni nyote ndani ya Club Talent, ambayo itakuwa ni moto sana. Ma Edition, Ma Night, ambayo itakuwa ni moto zaidi. Usikose. Kamrar Masai, toto wa mama. So bad tomorrow, so young, deep, say banana. Leina, Leina, Leina.